Wala tangu. Hivi niambie bro. Sasa nilikuwa napitia. Mm. Wala sisi hesabu zetu sikuizi. Kwanza sisi vitu sophisticated. Sasa tunasoma na makompyuta, tunasoma na nini? Elimu yenu ilikuwa ngumu. Sasa bwana hesabu sisi sikuizi tunabukua. Sasa ni swala sio kufaulu sikuizi hesabu. Hizi zote ndingi wenyewe niambie ulikuwa unafeli kiche. Yaani kwetu ndio kilaza. Sema nini? Nini nilikuwa nafeli? Eh. Hey, kwenye story tunajua mkikasa brain. Sasa kitu kimoja. Najua wewe mtu mzima huwezi kushinda. Kuna hesabu hapa inanisumbua kidogo. Naomba nisaidie. Lakini usije ukashangaa siku hizo signs zimekuwa zaidi. Hesabu inakusumbua? Eh, hesabu inanisumbua. Lakini mlikuwa kama mnapata sasa hivi mnasema mnapata nini? Ah, tunabukua mamia 50, mamia. Mlikuwa mnakulaga 0. Saidie. Simetama tofauti na enzi zetu. Subiri bwana kwanza story. Kwamba sasa hivi mimi na sisi tuko napata 0 baba akawasimulia, si ndio? Ni uongo. Sasa bana. Hii logarithm. Ukijumlisha na viatu vya kuogea unapata 30. Wakati ukichukua bunge ukajumlisha na sungula moja unapata fisi, unapata fisi kuku. Unapochukua clothine hii nyingine mnahitaji 6. Unapata mheshimiwa Samuel 6. Mheshimiwa Samuel 6 marechera. Unapochukua magazi juto una plus na kutoa unapata x, unapata x. Madaftari madogo ya mistari midogo na mikubwa. Hai blaza ndo ujui, ujui. Nenda kamuulize mama yako.